Kwa majina naitwa Rutiko Mwakalibwa, natokea Mbalizi, Mbeya, Tanzania. Ili jiji imenisaidia hasa juu ya kuchanganya vyakula vya ziada kama pumba, mashudu, madini. Ng'ombe wangu kabla ya hapo alikuwa anatoa maziwa kidogo sana. Lakini baada ya kujifunza na kuanza kutumia mfumo huu ambao tunafundishwa na ADGG kwa njia ya message, nimeona mabadiliko makubwa sana, maziwa yakiwa yanaongezeka. Kabla ya kukamua nimejifunza kwamba nianze kwanza na usafi, nisafishe banda liwe safi, lakini nitumie maji ya vuguvugu kuosha ng'ombe kwenye kiwere. Lakini pia kulikuwa na magonjwa ambayo yananyemelea mifugo yangu, kila mwaka ng'ombe wanakufa. Lakini baada ya kupata mafunzo hayo, nimekuwa sasa hivi siangaiki mambo ya kutibu mifugo mara kwa mara, na ng'ombe wamekuwa hawafi. Pia nimejifunza namna ambavyo nimechanganya chakula kupitia mafunzo haya. Nimeona ng'ombe wangu umebadilika mabadiliko makubwa sana, ambapo hapo zamani walikuwa ng'ombe wanatoa maziwa kidogo. Kwa mfano, kuna ng'ombe ambaye alikuwa anatoa maziwa lita 5 kwa mkamuo mmoja. Lakini baada kuchanganya mchanganyiko ule ambao nimejifunza kuweka madini kwa vipimo vinavyotakiwa na kwa wakati, ng'ombe amepisha mpaka lita 8 kwa mkamuo mmoja. Kwa hiyo ninashukuru kwa ya ADGG, wamenisaidia. Asante sana.